Haya basi, kwetu kama wakulima, wadudu ni changamoto kubwa sana, na kununua bidhaa tofauti tofauti kuangamiza ni ghali na pia inaweza kuchelewesha mavuno. Je, kuna bidhaa ambayo inaweza waangamiza wadudu wengi na pia sio ghali? Hebu tujifunze. Tuko naye Moses Sirima kutoka Kapi, mzalishaji aliyethibitishwa wa viuadudu vya asili. Yuko hapa sio tu kutufundisha zaidi, bali pia kuhakikisha watoto hapa wanatunzwa vyema kwa kula chakula salama kutoka shambani. Jennifer. Yeah. Kabiji zako zinaonekana mzuri. Yeah, kabiji zangu zinaonekana mzuri, lakini nikiwa mkulima organic niko na changamoto kiasi kwa sababu ukiangalia kama hiyo unaona matawi imeanza kubadilika. Kama leo wakati nimesunguka asubuhi nimeona kukiwa na tuwadudu. Aha, umeweza kutambua ni wadudu gani? Tunawaita aphids. Aphids. Yeah. Hatua ile ninachukua kama organic farmer, kuna zile mandawa sisi tunajitengenezea wenyewe tukitumia kitu kama pilipili, kama neem tree, tunachanganya alafu unaitumia siku hiyo ingine inafuata. Bwana Moses, yes. Kwa ukaguzi wako umeona shamba la mkulima likiwa namna gani? Tumefanya ukaguzi, tumetembea na jinsi mkulima amesema ile changamoto ya kwanza ambayo tumeona ni hao wadudu ambao wanaitwa wadudu mafuta ama aphids. Hao ni wadudu ambao ni wadudu wabaya sana. Wakishika kabeji yako wanakula kutokea chini huku inajikunja. Kwa kimombo tunaita curling. So inafanya ile ubora ama quality ya cabbage ambao unavuna inarudi chini na mazao pia inarudi chini kwa sababu ya hawa wadudu. Changamoto ya pili ambayo pia tumeona wakati tumekuwa tukifanya ukaguzi, tumeona kwamba tuko na wale wadudu pia wanaitwa vipepeo wa kabeji ama diamond backmoth. So utaona kwamba wametoboa hii kabeji matawi yake. Hivi ndivyo wanakula. Wakishaharibu hivi inamaanisha kwamba pia mazao inarudi chini. Sasa umesikia suluhisho ambazo mkulima anatumia hapa. Zinafaa ama hazifai? Kwa sababu ni mkulima ambaye analima kwa njia ya kiasili ama organic farmer. So ni bidhaa mzuri, lakini sasa zinafanya kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hazijapitia ile tunaitwa formulation ili iweze kuua zaidi. Ndio sababu sisi kama kampuni ya Kapi Limited tumekuja na ile suluhisho ambayo bado ni ya kiasili kama zake, lakini ile ambayo tumetengeneza na inaweza ua kwa asilimia kubwa zaidi, kwa kiwango kikubwa sana. Yes, tunatengeneza kutoka kwa mti ambayo unaitwa msine ama croton nuts. Na hiyo dawa inaitwa Agripest Organic 75 EC. Na tena kitu ya pili, hiyo dawa inaitwa broad spectrum, inaua wadudu wengi. So katika kabeji yako utatumia tu dawa moja kuua hawa aphids, na tena hiyo dawa moja tu Agripest Organic 75 EC tena kwa DBM. Kwa hivyo mkulima hata nunua madawa mengi, inamaliza wote. So anahitaji dawa moja tu kwa kabeji yake. Ninaweza kuitumia aje? Utumie mililita 60 kwa lita 20 ya maji. Namna ambavyo unaitumia ni hivi: utachukua maji safi na ujaze kwa ile knapsack yako katikati. Ndio. And then upime dawa kando mililita 60, umwage hapo, then ukoroge kabisa. Baada ya hapo utachukua maji lita 10 ile ambayo imebaki, ujaze hadi ile maki ya lita 20, then tena ukoroge vizuri, dawa ichanganyike vizuri ndio ifanye vizuri kwa shamba. Alafu unahakikisha kwamba unapiga asubuhi kabisa ama masaa ya jioni, hivyo ndio dawa iweze kufanya kazi vizuri. Asante. Sasa baada ya kunyunyizia hii dawa nitachukua muda gani ndio niweze kutumia mboga zangu, kama ni kupika kwa nyumba au kuuzia wateja wangu wale wananunua? Agripest Organic iko na PHI ama ile muda ambao unachukua baada ya kupiga ili kuvuna ni masaa 24. So unapiga asubuhi ambayo inafuata unaweza vuna ukule ama uvune upeleke kwa soko. Asante. Karibu sana. Kuna bidhaa nyingi sana dukani. Sasa mkulima atawezaje kutambua zile bidhaa ambazo ni organic? Sasa kuna bidhaa nyingi, lakini ndio aweze kujua kwamba dawa ni organic ile ya kiasili,
ataangalia kwanza tuko na hii rangi ya kijani. So Agripest Organic iko na rangi ya kijani hapa chini kwa lebo yake. Hii ndio rangi ambayo ni salama zaidi kwa kutumia kwa madawa, lakini kijani ni salama. Rangi ya kijani. Viuadudu vya kemikali na asili vina mfumo wa rangi. Viuadudu vya asili vingi vina rangi ya kijani, lakini kuna rangi zingine ambazo ziko kwa soko ambazo hiyo madawa hayo si organic. Dawa yote ambayo iko na rangi nyekundu inamaanisha hiyo dawa ni dawa hatari. Yes. And then tuko na rangi ambayo ni manjano ama yellow. Hiyo pia inakuanga kwa lebo ya madawa ambayo si organic. Then kuna ile rangi ambayo ni samawati ama blue. Hiyo pia ni madawa zile ambazo si organic. Lakini ile ambayo unaona kwamba iko na rangi ya kijani, hiyo ni organic. Asante.